Kwa hiyo ndio hivyo kusema. Hii mimi ni ya kwangu, yani ya kwangu kabisa. Una uhakika gani kama hiyo mimba ya kwako? Una kidhibitisho gani? Mmeandikishana wapi kama hiyo mimba ya kwako? Nimetembea naye. Yani huyu mimi nikatembea naye nikatembea hapa alizokoni. Akanunua nyanya tukarudi. Nikatembea naye hadi kwa rafiki yake. Ukumbuke nilinunulia na mwingi. Alinunulia mpaka mwingi. Kumsindikiza hiyo sokoni, kumsindikiza kwa kununua mwingi ndo kazi unamsumbua. Hali kwa raha hatembei kwa raha kwa ajili yako wewe. Yani kwambie dada, katika wanaume ambao wana uwezo mdogo kufikiri nyao wawili hawa. Nilishaambia mimba sio ya kwenu. Wewe. Mimi ukimwona kube ameinama ujui anatunga ishiria. Mimba ya kwangu. Usibikishwe na huyu. Tumuitiji mtoto kabisa. Yani wewe tumuitiji mtoto kidogo. Yani wewe kolo la buku wewe una lolote. Muone kwanza muoneza pesa ya magezi. Yebo moto. Kwani hawa mataila mwatolea wapi? Hivi mimi nashangaa mwanangu. Ah wewe huma watu wapi? Ha, huyu mode na huyu chode. Ha. Kumbe ni mwambie mpaka majina yetu. Mimi Kinyambe, wewe ni nani? Bwana, hebu tokeni msituletee wazimu hapa saa hizi. Mmeshasikia? Hapa mimba kashaambia mimba sio nini? Mimba sio ya huyu. Eh. Ha, kwenu wote. Nikija kuzile, siji matumizi. Kila siku nakula hela yako. Bwana toka, nendeni. Mwani anamletea nini kwanza? Unaleta kitu gani hapa? Mama, mbona unapata nao tabu? Jamani, hebu tutokeni sisi hapa. Mwangalie una mbesi anaenda kufanya makliniki. Hebu na nenda wewe hapa. Nende. Mimi zona. Muonyeshe nani? Unafahamu sasa hizo unatupeleka wewe chooni. Tatizo amefahamu kwa wangu. Sisi hapa ni kujushi. Mimi. Sikiliza, mimi na bifu na wewe. Ha. Sikiliza. Hapa Akizaliwa Wale watu wenyewe wewe basi na wewe mwehu. Kwa sababu ungekuwa na akili timamu usinge wapata watu vituko kama wale unatutia hii mtaani kwa nini? Ah. Well. Unaenda mchezo wetu? Ha. Ah. Ha. Ha. Wa. Ha. Hey. Wewe. Unatishia ujiogopa? Wewe nimeogopa wapi? Nimeogopa kwa mbali, yani kwa mbali sana. Sikili. Kama umeogopa, muogope na mke wangu. Ha. Hivyo hivyo. Wewe subiri. Si haunijui wewe, tatizo langu wewe. Haunielewagi. Subiri sasa. Utaumia. Mami, pole. Sasa wewe, tatizo lako kusema wewe, haunijui. Ile sikiliza, achana na mke wangu, ile mimba ya kwangu. Ha. Usinifuate. Wewe, wa kwangu mwanamke, mimi ya kwangu mimba. Hivyo hivyo. Mimi nilikuwa natembea naye. Wewe. Nini? Nitakufanya kitu kibaya. Ha? Hivyo hivyo. Ah wewe. Kwani nikonyosha. Hata ngoja ni. Ngoja. Ha? Hamna kuvuka. Ha? Hamna kuvuka hapa? Ah, na wewe hamna kuvuka hapa. Ha? Wewe. Ha? Mimi sio huku. Kwa nini? Ndio nifanye. Wewe. Niulizie na bei ya hospitalini, watu angegombana, imepanda kama mtu
angeumia imepanda bei ya matibabu. Ya, alo mama. Eh. Fumu stalabu. Nipo hapa ndio nimekutana na yule kajamaa kale, nimekutana naye hapa kajamaa kale. Kenye mtoto ile ya mtoto. Ele na kama nitegea hapa ile yani anataka kuniua eti. Ha? Ah, siniwe saizi, ele anataka kuniua saizi. Kuna sehemu mimi nilikuwa nafuata miambili yangu kupale mbele, ele anataka niue kabla sijafika eti. Eh. Uliza na hospitalini kusema bei za matibabu ya mtu aliyemuumiza mtu ni shilingi ngapi? Ili angeniumiza hapa tu ni juu yake. Haya. Sikii kaka. Ah. Mpigie mama Subo gani? Tafuta namba mama Subo gani? Mama Subo gani? Na mimi nimpe taarifa. Ah. Kwa sababu lolote linaweza kutokea. Afu. Au ni juu wewe. Halo. Wewe si mwingine mama yako, tulie mimi niongee mama. Halo mama. Sikiliza. Kuna huyu jamaa nimekutana naye, aliniambia anasema eti mimba ya kwake na huku mimba ya kwangu. Eh. Wewe. Ah. Aina shida. Wewe. Ushauri wa mama. Ha. Eh. Kwa mimi nitakufia mimba ile mimba ya kwangu sasa. Wewe, wewe. Eh. Ah. Nini? Utaona. Wewe, wewe cha kufanya. Nenda kukuvutia kwa mganga. Ningefika kwa mganga anasema mlete huyo. Picha yako sio nayo. Ha. Ha. Eh. Wewe. Eh. Aina shida. Eh. Lakini tumeelewana mama kwa ajielewana na mama. Ajielewana. Eh. Ajielewana. Wewe basi aoga kwako mtoto. Mimi mkake mimi mtoto eti. Ah. Tupigie simu. Utanikoma ngoja nikufutafute. Ah. Wewe. Aina shida. Ana bahati tu mimi sikujua kusema niko naye hapa. Ningejua tu mimi vinyana kusema alikuwa anapiga kelele hapa ningemuona tu hapo. Ah, sige ondoka mimi huyu. Haya. Shauri yako. Eh. Nakwambia mimi safari hii sio giri ndo ningombana ni wake na kuumiza. Ah, Erick, ndio dati hapa. Ah, bibi bibi. Ndio na kwaje? Fresh. Poa bibi. Aina naomba. Poa mimi nakufuata wewe unajua. Kusu nini? Kivi? Wewe umesema mke wako anakukataa kuswala mimba. Cha kwanza nimeongea na Ali mashauri yangu ya kinju imenishauri. Siendi popote. Siendi popote. Sikia wewe. Mimi nishauri. Sikia basi nikwambie. Nini? Erick, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi kwa na kinyi, sawa? Hivi, kwa maana wewe utabaki unabuzo tu na wanawake mpaka lini? Hivi sikiliza. Huyo mganga bisi wako au ndugu yako? Sikia, mganga sio ndugu yangu wala sio rafiki yangu. Ila mimi nataka nikusaidie kijana mwenzangu kwa sababu ulikuja ukinalalamikia, basi sio ukinalalamikia tena matatizo yako, sawa? Staki. Kinyambe kakuloga. Kwani sasa hivi na beef kubwa. Umeelewa na watu na beef kubwa kushu. Yule mimi afu na mimba lazima nichukue iwe ya kwangu. Umeelewa? Utachukua mimba kwa staili gani? Akati wewe mtu wenyewe hapo tupo ulipo umeloga. Kinyambe wewe kakuloga. Mimi nakwambiaje? Wewe usitaki kwenda. Mimi naondoka ila na mimi utanitafuta. Acha wewe waganga wenyewe kwa nini? Nafanya simu kwenye mistimu wao niende nikafanyeje? Haya. Wewe vipi? Wewe endelea hapo. Kwanza mpigo marufuku. Kuzote mimi ninachopinga. Mimi napinga mwanamke ni wiki hapo. Yeni ya niweki hapa. Pili, napina mwanamu keni weki hapa. Eee. Shali bikiwa kijana. Poa, aina nomo. Aya, poa wana, usiku mwema. Nenda za.